Wameondoka sasa. Tumebaki mimi na wewe. Unaingia ofisini kwa bosi wako bila kubisha hodi? Samani madam. Nimekuja tu kufahamu maendeleo ya bosi. Maendeleo ya bosi wako yanakuhusu nini muda huu wa kazi? Naona umekata tamaa. Tangu alipokatalia kule, yani ujisikii kabisa kutafuta kazi sehemu nyingine. Na mimi nakuja pia. Ah, asante. Ahadi, Jumamosi na Jumapili, saa 2 kamili usiku, ndani ya Mambo TV Swahili.